Kristo umemaliza si ni namna hiyo? Eh? So wacha mimi ni escort hii raia tuende nje. Na yinyi watu ya kamera mtembee. Nitarudi sasa tuongee ile tunataka kuongea. Haya, some new officers who have joined us in helping us serve the people of Kenya. Tuko hapa na and enterprise development. Ukimuona mumjue kwa sababu atakuwa anatembea na nyinyi huko. Tuko pia na Zakaria Kinuthie Mugure. Hii ni kijana. Mkimuona msifikiri ni muongeke, ana mambo mengi. Elimu, education. Alafu tuko na mwingine hapa, Nadia Ahmed Abdalla, ndio wako hapo. Dada yetu hapo atatusaidia kwa wizara ya kilimo, livestock. Am I right? No. ICT. Ni wa ICT na mambo ya kudeal na vijana. Alafu tuko hapo na Ann Martha Nyaga, ambaye atatusaidia kwa wizara ya kilimo. Yes. Alafu tuko na mzee wa kazi Peter Ochieng Odoyo kwa hapo, ambaye atatusaidia kwa wizara ya ulinzi, defense. Alafu tuko na Maureen Magoma Mbaka ako hapo, ambaye pia atatusaidiana na Nadia kwa wizara ya ICT and Youth Affairs. Alafu tuko na Mumina Golo wa kazi pia, Lina Chebi Kilimo, ambaye atatusaidia kwa wizara ya kilimo. Ya transport, infrastructure, housing, urban development and public works. Alafu tuko na Masi Mwanga. Asanteni sana wenzangu. Wacha niwasindikize. Nitarudi. Sawa sawa. God bless you.